sante yes. Sikia mwanangu Timotheo, uwe hodari na moyo wa ushujaa, lakini ufahamu kwamba katika kila jambo kuna muda wake. Jogo anawika asubuhi mapema sana, utahadharisha mwanadamu, nenda taratibu. Kweli matendo ya Mungu yapita kweli fahamu zetu. Twapewa uwezo kutajirisha, ingawa sisi ni maskini, nenda taratibu. Kweli Jogo anawika asubuhi mapema sana, utahadharisha mwanadamu, nenda taratibu. Kweli matendo ya Mungu yapita kweli fahamu zetu. Twapewa uwezo kutajirisha, ingawa sisi ni maskini, nenda taratibu. Watangaziwa wanadamu wote, aliye na sikio asikie. Kuna waombaji wa otasa, wakiwaombea watasa, lakini wao hadi sasa yo hawajapata watoto. Mungu ametia kitu kwako wewe, utajirishe wengine, uyatimize mapashwa yako kama yeye aliyekutuma. Jogo anawika asubuhi mapema sana, utahadharisha mwanadamu, nenda taratibu. Kweli matendo ya Mungu fahamu zetu. Twapewa uwezo kutajirisha, ingawa sisi ni maskini, nenda taratibu. Kweli ukiuvamia utajiri usio wako, utaenda hapo utaumia, utakosa mbingu. Kwani dhambi haijali Uwe mfalme au kabwela, nenda taratibu. Tena usiuvamie, ukiuvamia utajiri usio wako, utaenda hovyo utaumia, utakosa mbingu. Kwani dhambi haijali huduma wala madaraka. Uwe mfalme nenda taratibu. Hata uwe raisi wa dola kubwa kama Marekani, dhambi ni dhambi mbele yako inabisha hodi. Hata uwe raisi wa dola kubwa kama Marekani, dhambi ni dhambi mbele yako inabisha hodi. Alisubiri mda wake. Ibrahimu, baba wa imani yetu, alishika hati yake. Daudi, mpaka liwa mafuta wa Bwana, alisubiri mda wake. Mungu aliweka kila malaika na zamu yake. Nivema kungoja mda wako, Mungu akuinue.
Mungu akitaka, Mungu akitaka kukuinua yeye ajani nyakati, nyakati wala kabila lako, mapato, mapato wala, wala kimo chako, koja mda wako. Kweli Mungu aliweka, Mungu aliweka kila malaika na zamu yake. Ni vema, ni vema kungoja mda wako Mungu akuinu. Nyakati, nyakati wala kabila lako, mapato, mapato wala, wala kimo chako, koja mda wako. Kimfuata Kristo, kimfuata Kristo na mawazo kama changa changa, fasili silo, fasili silo na msimamo, utafikiri, utafikiri Mungu ni Mungu na utakufu. Kimfuata Kristo na mawazo kama changa changa, fasili silo na msimamo, utafikiri, utafikiri Mungu ni Mungu na utakufuru. Sababu, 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 yeye atendi kama mwanadamu. Reconnaissance Papa Zuzu Mutu Bisingita. Mungu wa Israel akujibu sawasawa na andiko la Zaburi sura 20 mstari wa kwanza hadi 5. Toka kwenye mlima huu wa studio toka son ukavu, neema ya Mungu wa Israel wafikie ndugu Asokolo Makiambe na Papa Maliku Kujida, Mama Colette Ndani na Masubuku Matabishi, Papa na Kivula Baba Espe na Saidi Jerome, pia wazamini wetu wote. Mungu awabariki.